Kwa siku ya nne mfululizo juma hili, Israel imeendeleza mashambulizi makali dhidi ya Palestine, mji wa Gaza ukiwa kitovu cha maafa baada ya vilipuzi vya hewani kutoka kwa majeshi ya Israel. Usiku wa kuamkia leo, Israel imefanya mashambulizi mapya kwenye mji wa Gaza, ripoti za majeshi zikisema kuwa Israel inalenga wanamgambo wa Hamas na wapiganaji haramu wa Kiislamu. Kufikia sasa watu 83 wameripotiwa kufariki kutokana na mashambulizi makali. Video kutoka mji wa Gaza zikionyesha mashambulizi makali zaidi kuwahi kushuhudiwa kati ya mapigano ya mataifa hayo mawili. Kupelekea mashambulizi zaidi nchini Israel, makundi ya Wayahudi na Waarabu wameshambuliana kufuatia uhasama kati yao ambao ndio kiini cha mapigano yanayoshuhudiwa. Juhudi za kusitisha mapigano kati ya Israel na Palestine zimegonga mwamba kwa miaka na mikaka. Kile kilichoanza kama maandamano juma hili sasa kimegeuka na kuwa vita vya ubabe kutumia roketi za mashambulizi na uwezo wa kijeshi. My expectation and hope is that this will be closing down sooner than later, but Israel has a right to defend itself. Licha hofu kuzidi kuendelea, Israel inashikilia kuwa haitasitisha mashambulizi huku majengo makuu yakizidi kuporomoshwa na ulipuzi wa mabomu ya hewani. Kwa sasa hali tete imetanda katika mji wa Gaza, mamia ya watu wakilazimika kufurushwa.